ni battle. Na hizi vita, kuna wakati nimefundisha vita saba katika maisha mtu anapaswa kuelewa jinsi utazidhibana. Na leo nitaguzia hizi tatu. Na moja ni vita nimeongea sana ambayo nitaanza nayo katika hizi vita. Na vita hii wakati nilikuwa naieleza nikasema vita ambazo mara nyingi tuko nazo katika hii maisha zinatokana na nyumbani. Na nyumbani kule tumezaliwa kuna misingi mingi sana. Sisi wote katika kitabu cha Isaia Biblia inasema angalieni sana mwamba ambao ulichimbuliwa ndani yake. Na mara nyingi hatujaangalia historia ya kule tumezaliwa. Tunaweza kuchukulia historia ya kwetu hapa juu vile leo kulivyo, vile leo kuko na amani ama kuko sawa, kukionekana watu wamejua kuoga, wengine watu wamenunua magari. Lakini kama kuna misingi kwa hapa nyuma, basi inaweza kutugojea. Na hii kitu tumesema sana, kuna maroho kwenye watu kwa sababu wana historia. Mnasimamishia kwa wapi kweli? Leo unaweza kuonekana vizuri kama iko sawa na kama kila kitu iko sawa. Mavazi ya mwili kwa juu inaweza kuwa ni mask. Kujirembesha juu inaweza kuwa ni mask. Mask ni kitu ambacho kinawekwa. Kama mtu ni mweusi anaweza vaa mask ya msungu na akaonekana mtu mweupe. Hiyo ni mask. Lakini utakapotoa ile maski katika uso wako, utabaki wewe yule mwenyewe. Utabaki ukiwa yule wewe. Na sasa historia nyingi za mahali tumezaliwa tunaweza ipata katika wiki hii. Nimekuwa katika maombi mlimani, na nilipokuwa pale mlimani nimekuwa nikihubiri pale. Na wakati nimekuwa nikihubiri, kuna watu wengi wamenikujia na mtu ananiambia, apostle, ile neno ulihubiri kuna kitu niliona ndani ya maisha. Nikakutana mtu mmoja akaniambia, baba yangu ni mwandishi wa vitabu, ni askofu mkubwa katika nchi, mtu anatembea mataifa, hata wakati tunaongea iko Kenya, ameenda taifa fulani, na kini mashida za kwetu ni mengi. Na akaniambia, na akaniambia mambo mazito ambayo imepitwa wamekuwa kipitia. Yeye vile vile ni mtumishi wa Mungu, na ananiambia mpaka hapo tumekuwa tu mhubiri ni apostle, baba ni bishop, lakini tumefika mahali wote ni kana kwamba tunapigiwa kwa kunia moja, yani tunateswa na mateso yafanana. Kwa sababu gani? Historia za kwetu hata tukizificha, kama kuna pepo ndani ya hizo historia, kama kuna uchawi katika hizo historia, kama kuna roho na madhabahu zimeishi kushikilia ile jamii na kumake sure zitasuidia hiyo jamii kwenda mbali. Kile tuko nacho ama tutajificha nacho hakitaweza kutusaidia. Kinaweza tusaidia kwa muda kidogo, lakini kama magonjwa kwetu ndio inauaga watu, bado utafika kiwango na magonjwa yale yatainuka. Yatakapoinuka yatakuwa yanadai haki ya kimapepo, yatakuwa yanadai mateso ambayo huwa mnateswa nayo. Na kwa ndio maana ni vizuri kuelewa vita hizi, ili wakati unaposimama utaenda mbele za Mungu na kuweza kutangaza kila historia mbaya ndani ya hii jamii ambayo huwa inatufuata, ambayo huwa inatusubiria, ambayo huwa inatugojea mahali tunaibishwe. Haitaniweza na haitaweza kizazi chetu. Kwa hivyo Mungu anaweza kukuweka katika jamii na aweze kukupatia ufunuo wa aina fulani, ili uweze kusimama na kupigana kwa sababu umepewa silaha za ufunuo. Bwana asifiwe. Nikawa naambia watu, kuna shida moja, wakati hatuangalii vita za kiroho tunaweza jipata tunamalizwa, kwa maana mapepo hawatuwazima wasomeme, hawaongei kwa urahisi. Mapepo zinaongea kwa uzito.
sanduku la Mungu lilikuwa linaibiwa. Biblia inasema Wafilisti wakaitana, na walipoitana kinyume na Waisraeli wakaambiana, itabidi tuwe hodari, itabidi tuwe wanaume, itabidi tupiganie tupigane kishujaa na tuweze kupigania nchi yetu na tupigane na hawa Waisraeli. La sivyo, sisi Wafilisti tutakuwa watumwa wa Waisraeli kama vile walikuwa watumwa kwetu. Kwa hivyo kama ulikombolewa, kuna pepo bado inadai, haiwezi kuwa mtumwa wako, kwa maana shetani amepewa nafasi ya kuwa chini ya nini? Ya miguu yetu. Kwa hivyo naye adui, kwa sababu ni mwerevu, hataki kuwa chini ya nyayo zetu, lakini pepo anataka kuishi ya kututawala. Sema sitatawaliwa. Uwezi kusema polepole hivyo, sema hakuna pepo itanitawala. Sema makusudi ya pepo. Sema kila mapenzi ya shetani juu ya maisha yangu leo isabaratike. Sema leo isabaratike kwa moto na kwa damu ya Yesu. Biblia inasema Wafilisti waliposimama wakasemezana, itabidi tuwe hodari tuweze kupigana na hawa watu wa Mungu, maana tusipowashinda tutakuwa watumwa wao. Kwa hivyo pepo haitaki pia kuwa watumwa, inataka kutawala. Pepo inataka kuwa bosi, na pepo inaweza kuja na maskini. Wakati kuna maskini na kutawala, pepo inafurahia sana, kwa maana inajua tayari huyu akiwa tajiri sisi ni maskini, akiwa maskini sisi ni tajiri. Kwa sababu gani? Shetani ana kitu, ni mwizi. Kwa hivyo akiwa na mali, kuna mtu amesuiliwa mahali alikuwa nayo, kuna mtu mahali iliachiliwa ikanyakaibiwa mali yake na shetani. Sema sitaibiwa. Wakati una afya, kuna mtu mwingine ako na hiyo afya yako. Kitabu cha Ezekiel 13 verse 18 ukiteremka, Mungu anasema wamefanya watu wakufe ambao hawapaswi kufa. Nini nakuwa? Ni magonjwa. Kwani wakati mtu ameenda kwa mchawi na amepatiwa afya, anaweza pewa afya kwa jambo moja? Tutafutia mtu unaona ako na afya njema, na anaenda anakupiga picha. Ukipigwa picha au anajua jina lako, linapelekwa linapeana kwa mchawi. Kutoka hapo wale wachawi wana transfer mwili wako kwa huyu mtu, na kwa huyu mtu shida yake inaletwa kwako. Sasa Mungu anasema mmeua mtu ambaye sikutaka afe, mmeuzulisha moyo mwenye haki wangu ambaye sikutaka ahuzunishwe. Sasa huzuni yako yawezekana si mapenzi ya Mungu, unahuzunishwa kwa sababu kuna mtu alikosa amani mahali, na kwa sababu amini nguvu za Mungu na amini za washetani akaenda kwa mchawi. Alafu nimekaa bila amani, kila saa ni kukosana, kila saa ni vita na watoto, ni vita na mume. Sasa unisaidie. Akafanyiwa mambo ya uganga. Biblia inasema hapo hiyo mstari ya kwamba wanafanya uganga, wanafanya uchawi, wanachukua bahati ya kila mtu na wanaihamisha. Ukienda hiyo ya tabaka 22, Mungu anasema sasa niko kinyume cha hizo hirizi zenu, kwa hizo uchawi zenu, kwa hayo madhabahu yenu, niko kinyume na hiyo. Sasa maisha yako leo ikishaondolewa, wakiihamisha, utaishi maisha ya mwenyewe, kwa maana bado unaishi na hakuna mtu ataishi hapo aishi tu. Ukikosa kuishi umekufa. Sasa kama unaishi na hauishi na ile maisha yako, inamaanisha kuna maisha ya mwingine umepatiwa. Inua mkono wako, sema kila maisha ambayo inaweza kuwa nimechenjiwa leo katika jina la Yesu, na mimi ninaichange. Sema ninarudisha maisha yangu. Sema ninarejesha maisha yangu katika jina la Yesu. Sema ninarejesha baraka zangu popote zinaweza kuwa zimehamishiwa leo. Sikuje kwa moto. Sema sikuje kwa moto katika jina la Yesu Kristo. Sasa vita moja ama kubwa ambayo huwa tunapigana, inashuhudiwa sana katika maandiko mengi, ni vita ya kijamii. Na ndipo nimeanza kwa kusema jamii nyingi, kulingana na Lamentation chapter 5 verse number
7. Bibi nasema, baba zetu walikufa samani, hawako, na sisi tumechukua mateso yao. Kitabu cha Yeremia, hivi vita, kwa lazima tujifunge vita. Jeremiah chapter 51 verse 20. Bibi nasema hivi, tuwazi sasa hapo kwa kusoma, 51 Jeremiah, mstari wake wa 20. 51:20 nasema wewe ndiwe rungu langu la vita. Nirudie tena, wewe ni rungu yangu ya vita, silaha yangu ya vita. Kwa wewe na wavunja mataifa, na kwa wewe na angamiza wafalme. Kwa wewe na vunja farasi na mpanda farasi. Kwa wewe unavunja gari la vita na mwendeshaji wake. Sasa ningependa kuujia kwamba hii vita si yako tu. Ilipigana. Na kama hao manabii vile vile walipitia vita, vita si rahisi. Ni wewe uamue, nitapigana, nitapigania haki yangu. Bwana asifiwe. Nitapigania ushindi wangu, nitapigania breakthrough yangu. Haleluya. Nitapigania jamii yangu, nitapigania baraka zangu, gari zangu. Haleluya. Nitapigania mashamba yangu, ploti yangu, nyumba yangu, nafaa kuwa nani. Upigania. Sasa, hii vita, tunaiona katika Genesis 25, verse 22. Mungu akanena na huyu Rebeka wa Isaka. Na akamwambia hivi 25, Mwanzo 25, verse number 22. Biblia inasema, watoto wakashindana tumboni mwake. Akasema, kwa nini haya ya nitokee kwangu? Kwa hiyo akaenda kumuuliza Bwana. Bwana akamjibu, ni mataifa mawili yamo tumboni mwako, na mataifa hayo mawili hutoka kutoka ndani yako watateganisha. Moja atakuwa na nguvu zaidi kuliko mwingine, na mkubwa atamtumikia mdogo. Sasa hapa kati nawafundisha hili neno, nikipenda kuelewa mataifa mabili yanaweza tokea hata kwenye mibali. Huyu kwa sababu ya jina lake ameitwa, na yeye mwenye aliitwa, huyo mwenye aliitwa alikuwa na spirit ya aina fulani. Na wewe pia nawe umeitwa jina nalo pia, huyo naye pia alikuwa na tabia fulani. Na kama yatakuwa mataifa mabili sasa pale kwa sababu ya yale majina, unaweza kuwa na mtu ambaye hakumuelewa. Munaweza kuwa na mtu ambaye ataenda mpaka kwa uchawi na asiogope. Anaendea nguvu za uchawi, za kuzima baraka zako, ya kunyamazisha ushindi wako. Unapotaka kuinuka, unakuta hiyo brada ako kinyume cha hiyo kuinuka kwako. Unapotaka kuinuka, unakuta hiyo sister ako kinyume cha hiyo kuinuka kwako. Unapoinuka unakuta madhaifu ako na shida na wewe. Unajaribu kuinuka, mama mkubwa anawaroga. Munaenda kuinuka maasusua na warahani. Kwa sababu gani? Kuna lile jina aliitwa. Na tunapoangalia hapa, baka jina lenyewe la hawa watoto, moja akuitwa vizuri, aliitwa Kolbe, akaitwa Yakobo. Na kutoka hapo atasukua ndugu yake yule mkubwa, atasukua ndugu yake, kwa sababu roho yake ni ya kukono, imemsukuma, imemfuata. Kama wakialijua labda kuna uwezo katika kubadilisha jina, mama yake akiamwita jina lingine. Lakini tunaona Yakobo anapelekewa baka yeye mwenyewe kujipigania vita ambazo akipiganiwa na mzazi wakati hajijui. Mzazi tu amke, nimezaa mtoto, msichana ama kijana, kijana ampe jina la baraka, apatie jina mzuri, apatie jina litafanya asije akawa na tabia ambazo asitaridisha jamii. Lakini kwa sababu ya haya roho ambayo hupigana na jamii, mtu ambaye tunaona kuna watu wengi katika miko, kwa sababu Yusufu alibabatiza
kwa sababu ya ushindi ambao amepokea. Kuna ile aliitwa Efraimu, kuna ile aliitwa Manase, na akipea naye majina Yusufu, anasema kwa sababu Mungu katika njia ugeni amenionekana. Bwana sifi, akamwita Manase, akamwita Efraimu, akasema kwa sababu mpaka hapo Mungu hajaniacha. Hallelujah. Akatawala kwa sababu alielewa mpaka yale majina ambayo anaweza ita watoto wake. Inaweza sasa vita igeuke, badala ya kupigana na maadui, maadui wapate mwanya kwa sababu ya watoto ambao wako nao. Ndipo akawaita majina ya baraka. Hakuita mtoto wake jina la Isaka baba yake. Hakuita mtoto jina la Esau ndugu yake. Bwana asifiwe. Hakuita majina ya Ibrahimu. Hapana, alikataa hizo majina zote. Akajitafutia majina yatakayoinua kizazi chake. Tunaona huyu mama ambaye anaitwa Elizabeth. Na vile vile katika kitabu cha Luka Mtakatifu, Biblia inasema wakati alipata mimba na akajifungua mtoto, walikuwa wamepitia shida nyingi sana na mmewe Zekaria. Na wakati anaenda kuita mtoto jina, akajua kutenganisha huyu mtoto na vita ambazo huwa zinapata watu juu ya majina. Itabidi nimtenganishe saa hii kwa sababu baadaye ili jina linaweza kuharibia maisha, linaweza kupitishia uzito na asielewe. Kwa maana hataelewa, atajiona katika familia, atalinda kwa sababu ya kuwa katika familia ya Zekaria, lakini haelewi zile shida na magombano ambazo tumekuwa nazo katika ndoa yetu kwa sababu ya kukosa mtoto. Wamefika mpaka wakawa na shaka na Mungu. Kwa hivyo vita hizi za kijamii, kuna maeneo ambayo unaweza simama na ukatenganisha hizi vita na kizazi chako na maisha yako na jamii yako. Sasa Mungu akamwambia kuna mataifa mawili. Wakati wameitwa mataifa mawili, pia majina ikawainulia vita, ikawaletea vita, ikawaletea misukumo ya aina fulani, kwa sababu majina yako na nguvu. Na leo wakati tunapoishi katika hii maisha, kuna hali unayozapitia, kuna milango unaweza kuwa unataka Mungu akufungulie, lakini kwa sababu kuna vita katika familia hizi, ushindi haziwezi patikana. Tuseme sasa ni shida. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo vita ya kijamii, eneo moja ambayo unapaswa kuielewa kitu moja ni kujiamini mwenyewe. Hiyo ni eneo moja. Ukitaka kujua ama kushinda vita za kijamii, eneo moja ambayo unatakiwa kuelewa, jielewe wewe mwenyewe. Na uelewe ile shida inaweza kukupata ukiwa katika hiyo jamii. Bwana asifiwe. Mtikio wa ile kaburasho ni joto ilikuwa kali. Bwana asifiwe. Ndipo kama tuna kwenye mambo yale yanayopata makini kwa sababu sasa hivi hata kwa sababu kwa ibada. Sasa kitu ya kwanza, wewe elewa ni vita gani inakuwa kwa jamii yenu. Bwana asifiwe. Kama ndoa sisi mamaki kwa familia yenu, usipuuze useme ni mama ni kawaida. Sio sisi wa kwanza kutupwa, sio sisi wa kwanza hatuna mabwana. Hii Kenya ina mabwana, wewe watu wana mabwana mengi sana. Hiyo vita itakushinda. Hiyo vita itakushinda. Kama ni maskini, useme ah, karibu ndio ndio mtoto wangu. Sina sisi watoto wana, wale ni magari. Sina sisi watoto wale ni mashamba. Utashindwa hiyo vita. Kama zinapitiaga hiyo. Kama ni masomo, elewa. Wale kusema, ona ukinika, kuna watu wato wa class 7 na leo wameajiri watu, wamesoma sana. Hapana, mtakamatwa, mtasuiliwa, mtasimamishwa, kuna kiwango hamtapita. Kwa hivyo kitu ya kwanza, elewa vita. Ni vita gani inakuwa kwa hivyo vile inafaa kushirikiwa. Usiichukue kwa urahisi. Watu wamechukua kwa urahisi vita limewapeleka kaburini kabla ya wakati wao. Wamekufa. Wamekufa. Watu wamechukua vita kwa urahisi, imewashinda. Wametaka wageuze maisha yao, lakini
jiamini ninaweza kutoka au kutoa hii jamii kutokana na hizi shida. Sasa hii kujiamini, hiyo ni kujijaza. Sema hivyo. Kama kuna maskini, anza kupata tajiri. Wewe mwenyewe tu mawazo yako uchange. Uanze kufikiria vizuri. Uanze kuona hawa watu hata unaanza kufikiria. Na sasa my brother Judy kama ajijui, nitafanya ukombozi juu yake, nitamwombea, nitaombea sister zangu. Na nikipata pesa hii wote nitawanunulia kila mtu ploti yake yake, yake yake na niwajenge. Sasa hiyo umekuja na mawazo ya kutajirika. Umeanza kujiweka kama mtu tajiri. Anza kuona unaweza saidia hata sister zako, hata dada zako. Na fulani tu amekaa kwa mateso. Huyu nitamwekea biashara mahali fulani. Yaani saidia tu umepata mawazo hivi, hiyo mapepo umeshaishinda. Bwana sifiwe. Mimi naona wakati mwingi tukienda kwa barabara. Mara nyingi shetani wanakuja na anakusomea vile unaweza kufa. Anakuonyesha unaona ukiofatikia gari ile itakugonga. Sasa kwenye mimi nafanyaga na asio na siangalio gari kwenye nakuja na angalia upande huu na ule na nayakuta nimepatika kwa maana nimejiamini. Naamini gari yangu na ninaamini udriver wangu. Sasa ninaamini hiyo gari hata haina bio kwenye imekuja. Kwa hivyo kwenye nitafanya wewe shetani unionyeshe iko hapa haiko hapa. Hiyo gari iko hapo ninajionea. Hesabu yenye nimefanya imetosha, ni overtake. Nani naenda? Nani naenda? Nani napita? Na hata kama kuna magari mingi hata ya bei kali ile ile, unajua magari yanaenda na speed na masisi na uzito na uwezo yake, ndio inaenda kulingana na hiyo na bei zake. Hata kama kuna plato ziko hapo tulikuwa zimenipita na nini, nitawapitia tu kwa hesabu za kujiamini. Kujiamini na kuasiri kila shetani anakipangia. Lakini wao pia wataachwa na kagari kama haka kwa sababu ya kutojiamini. Mtu anaona kifo, unapatiwa kifo na unasema hivi haeri ku unarudi nyuma. Unasema hivi tuende tu pole pole. Ukiacha bila na mimi nakuja tu nikiwa ufuate kile. Kujiamini hakuna mahali uwezi kwenda. Hakuna hatari uwezi ukaruka. Bwana sifiwe. Wiki hii nimeokea siku ambazo nimekuwa hapa kwa kwa Morning Glory. Nimeokea tia imani. Na nikaambia kuna wakati sijui nani tulikuwa naye tumeenda mahali mpande wanika. Na kuna wakati tulijikuta tunaenda na gari iko na nati mbili peke yake. Nati mbili peke yake. Na tulienda. Tulienda safari. Wewe unaona gari na nati ile. Badala ya sita au nne au tano unajikuta unaenda na mguu ikienda hivi. Adada bara tu wewe unaona angalia angalia. Nabii kama wale wana bwana wa manabii walipoambia Isa alipoambiwa tutakufuata mtumishi wa Mungu, walikuwa wanamwambia unajua mtumishi wa Mungu atachukuliwa, anasema ninaelewa nyamazeni. Tuliende mpaka safari tukafika na tukarudi. Na tukarudi na zile zimefungwa na titano, na baadaye mtu kwa sababu ya kutojiamini anafanywa hesabu, anaona mguu mbele yake kiele. Ama nasikia imetoboka. Sasa mkiondoa mawazo useme bado wamefanya jibu imeng'oka na natibiri. Watu wanaweza gari inaweza pasuka miguu. Hatari inaweza tokea. Kwa hizo njia, kwa hiyo sio hii shetani unataka kunyenyesha. Hii si lazima ilete ajali. Si lazima ilete shida. Unaasumu kile shetani anaongea. Na sasa leo hiyo Kenya kimefikia watu kwa sababu shetani mara nyingi huongea. Sio hata wakati anaongea na Yesu aliongea na hakunyamaza. Hata Yesu alipomshinda baada hii wanakutana pale. Sinaenda hii mawe ndio mkate. Yesu anamshinda, inampeleka juu. Si ujitupe hapa malaika watakuinua. Yesu anamshinda, anamshinda. Lakini shetani hakunyamaza. Na kitu uwezi katika vita za kiroho ni kunyamazisha shetani. Uwezi chonda kati shetani mdomo wako. Nimeiwa chonda mapepo midomo. Hamtawaiongea. Zitaongea. Zitaongea. Pepo uwezi nyamazisha. Hata sasa hamtaiongea. Mapepo itaongea. Lakini sasa utaishinda kwa kile wewe unaamini. Kwa hivyo kama unaamini kwa hiyo jamii wewe ni bora. Na wewe unaweza geuza maisha. Na maisha yako inaweza kosa kufanana na ya watu wengine. Hiyo vitu kasina. Lakini ukiletewa uonyeshwe, fulani wewe hakufika hapa, alikuwa na bidii hata kukuliko. Alikuwa na bidii hata kukuliko. Sasa tunawaangalia alikuwa amenunua pikipiki. Sasa wewe unaongea mambo ya gari. Unaongea nini? Huyu alikuwa na pikipiki. Kwa gani akatoka hapo kanua baiskeli. Ndio kia na mtu
dada tukiwa mahali. Akaniambia kuna siku alinunua gari, akauza hiyo gari, akanunua baisikeli mpya. Mapepo nitakuonyesha. Ikuuliza unaenda wapi? Unaenda wapi kama nani wewe? Sasa kila kitakusaidia, nimesema elewa vita zile unapigana. Jielewe mwenyewe kama kuna shida katika jina. Elewa kama hiyo tabia yenu imewahi kiso uchawi, kama imewahi amini madhabahu fulani, sasa ukadili nazo. Elewa ya pili, nimesema jiamini. Na uamini kile unafanya. Na uamini kuna kitu kitalete na kitalete mabadiliko. Bwana sifi. Hata kama unauza nyanya wewe amini, hizi nyanya zitanunua kila kitu ninataka. Kuna watu wanauza sukuma watoto wao wako university. Mimi ninajua. Na wanawasongesha na hawana shida ya school fees. Wamejiamini kile ninafanya kitanisaidia. Lakini leo kwa nini biashara za mamilioni zinapita? Unakuta mtu anafanya anarani biashara ya milioni moja. Lakini mwisho wa semester kulipia mtoto shule, hana hata shule. Hana pesa. Ni kwa sababu anafanya hii kazi kana kwamba kuna ingine anakuja. Mtu kama yule usimngoje kwa katika ushindi. Atakaa sana. Kile unafanya akiamini. Jiamini ukiwa ndani ya hiyo. Ile vita unapigana ya mapepo ya misingi ya madhabahu ya jina. Omba ukiamini hii vita nitaweza. Na sio dhambi atapenye niko. Hapana, angalia kina Petro. Mitume wa Yesu. Walipokutwa na Yesu kwenye bahari, wamefua samaki usiku kucha wasipate hata moja. Maandiko yanasema nini? Yesu baada ya kuomba mashua yao, alipomaliza kuhubiri, aliwaambia chukueni merikebu mrudishe pale ndani. Hakuwaambia hii bahari imekauka sana. Chukueni mashua mhame. Hapana. Hapana. Aliwaambia rudini pale kilindini. Bwana sasa hivi. Yawezekana ni position tu aliambiwa mcheke kutoka hapa. Hapa mmekuja na hapo walikuwa nikitokea wanatokea. Kwa maana Biblia inasema walikuwa wakifua nyavu zao, wameanza kusifuka, zikakauka nao waende wakarani. Kwa hivyo walikuwa wametoka kule. Lakini Yesu akamwambia sasa, na yeye tu ndio mtacheke kutoka hapa, twende pale kilindini. Na walipoenda pale, walikaongea sana. Petro akasema hii ni kazi tumezoea. Hatujai pata roho ya kutuvuja moyo kama vile tumepatana naye usiku wa leo. Inamaanisha hakuna samaki hapa. Lakini Yesu akajiamini, kile nilisema sibadiliki. Bwana sifiwe. Sibadiliki. Kaambia tupeni nyavu zenu hapo sasa. Yeye mwenyewe anajua kuna kiwango cha miujiza mahali mkaso wetu haufanyi. Sasa miujiza ndio inatenda kazi. Na sasa nilijiombea watu miujiza. Na kuna mtu mmoja mahali nikimwambia kaniambia mimi miujiza wangu tayari ilitendeka. Mwingine akaniandikia message, si njana akaniambia already nimepata kazi. Mungu anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Anajua kuna wengine mko na ushuhuda. Labda ni vile tujaonana. Na wacha kuambia watu wa Mungu. Yakoba wakati tumejiamini katika yale mambo tunayotenda, Mungu hawezi kuvunja imani ya aina hiyo. Hawezi kudharalisha, atuwewe kudharauliwe kwa sababu umeamini. Piga shetani. Bwana Yesu asifiwe. Ondoa maroho. Pigana na maroho ya jamii. Kitabu cha Mathayo 5:36. Matthew 10:36. Hizi vita taka kuzielewa. Taka kujua nani huyu atakani watu wengine waingie kwa jamii. Nani huyu kinyume na sisi? Matthew 10:36 inasema, nao adui za mtu watakuwa ni wale watu wa nyumbani kwake. Bwana sifiwe. Watu ambao wanaweza kupigana na wewe na kukutakia mabaya ni watu wa nyumbani kwenu. Wanaweza kukusumia. Na kama pia kuna maadui nje, hata ndani kunaweza kuwa na maadui. Sasa kile utafanya katika hiyo jamii ni kuweza kuelewa. Tunaweza kuwa tumezaliwa na vile nimesema, tukawa tuko mataifa mawili. Mataifa mawili wanaweza patikana kwa njia nyingi sana. Zingine zitaja. Lakini pia katika hiyo ile nilisema ya majina inaweza kuwa imeleta shida. Njia pia ya pili, kama huyu mtoto akona baba yake pande na huyu mwingine akopande, pia hiyo inaweza changia
vita katika jamii. Unaweza kuwa na mataifa mawili ndio unalea mahali pale. Na kile watafanya moja hapa Biblia inasema mkubwa atakutufikia mdogo. Na kwa hiyo huyu mdogo naye atakuwa na nguvu sana na atapewa nguvu na uwezo kwa sababu gani? Kuna jina linaruhusu awe hivi. Ingewa kudanganya na mambo mengine si mazuri kama hayo ya dhambi, lakini Yakobo pamoja na kuwa alipata kibali, lakini dhambi zilikuwa zimemfuata kwa sababu kulikuwa na jina linalomfuata. Kwa hivyo hiyo ni area number 1. Nimesema jijue, uelewe ni nini unapigana naye. Ya pili nimesema jiamini. Wacha kutaka na kwamba kuna mambo mengine unangojea yatakuja kutendeka. Yale tu mazuri yatarajie, yangojee. Jua kuna siku tutasifika hapa na tutakuja hapa si kupigana, si kutukanana, sio kusikiza kesi ya ndugu yetu ama dada yetu. Lakini kila wakati tutakuja hapa. Hapa tutakuja kwa sababu tuna furaha, tuna amani. Wala Yesu asifiwe. Anza kuona tofauti na wale wa nyumbani mwenu. Haleluya. Wakiona tu vivyo za mapema na umaskini, na wewe anza kupata vile paki litakuwa imejaa hapo kwenu, vile magari zitajaa kwa hiyo mama yenu, si kwa kwanza watu wengine, za watu wenu. Wakati utakuwa na mawazo ya hiyo, kuna mambo utaweza kuyabadilisha. Na kwa hivyo hiyo ya kitabu cha Zekaria 1:18 vile vile kulionekana. Hii ni maroho ambayo haitaki watu kabisa waweze kupatana. Zechariah chapter 1:18 nasema kisha tazama juu, nikatazama juu, na pale mbele yangu nikaona pembe nne. Nikauliza yule malaika aliyekuwa akizungumza nami, ni nini hivi? Akajibu, hizi ni zile pembe zilizowatawanya Yuda, Israeli na Yerusalemu. Kisha Bwana akanionyesha mafundi wana. Nikauliza, hawa mstari wa 21 wanakuja kufanya nini? Akajibu, hizi ndizo zile pembe zilizowatawanya Yuda ili asiwepo atakayeweza kuinua kichwa chake. Sasa unaona kuinuka, kila moja anataka kuinuka, lakini inawezekana kuna maroho ambazo zitainuka ndani ya ndugu zako au dada zako au watu wa hiyo jamii, mjomba, anti, nani, wako na roho ya wanyawifu kusema kule kwa my sister, mbona yawe ndiye atasomesha watoto peke yake? Sisi wetu wanafika hii kiwango wana drop katika shule. Sasa wakati yako na hiyo roho na hiyo mawazo, kuna mapepo atafungulia milango, kuna maroho atafungulia milango. Wakati kuna ndugu mmoja wenu anauliza, kwani kwa my brother ndio tutakuwa kila saa tunaenda sherehe, msichana wake anaolewa, sijui kijana yake anapeleka mahali, kwani kwa kuliendaje? Wakati ameanza kukuonea wivu, hiyo ni spirit amepatia milango ya kupitia, kwa sababu hakutaki mema, haongei mazuri. Na maovu, shetani ni baba wa nini? Wa maovu. Kwa wakati kuna uovu, kuna mlango na wapia, uovu sio kitu, uovu ni mtu anawaza maovu. Wakati anawaza maovu juu yako, maovu hayo yanaweza kukupata, kwa sababu haya taogopa kile wewe. Wewe vile unasemaga hii mambo yote ni kawaida, kama vile nimesema unapuza vitu, hii ni normal. Hawa taogopa wao kusema normal. Mapepo watakuja wakiwa wamemaanisha, wasema mama yake, ndugu yake. Nimekesi kesi nyingi sana, nimeombea watu wengi juu ya kesi za wazazi wao, hawasikizani na wazazi. Mzazi anaongeaga mabaya juu yake. Mzazi akipelekewa kitu na huyu anafurahia, lakini huyu akimletea anaona sio kitu na anaongea vibaya na anamtukana. Sasa huyo mzazi ameshafungulia mapepo milango. Sasa hapa Biblia inasema kwamba hii ni maroho ambayo ilisema hakuna mtu atakayeinuka katika hii jamii. Na kwa nikasema kwamba wakati kuna kuinuka ama utatafutwa na kuinuka na uinuke, ni wakati ya wewe kutaelewa ya kwamba hivyo hivyo wananena maneno kwa video zao, na wewe si useme kitu kuhusu maisha yako. Madanerosu, si useme wewe si kule, si useme wewe unaweza, sema amen. Si useme wewe unafanana na kufanikiwa na utakuja kufaulu. Si uanze kutabiri. Si useme mimi si mtumwa. Si useme mimi si mtu ya kukanyagiwa chini na Wafilisti.
Lakini kwa Kristo watakaa chini ya nyazamu. Si useme nina maisha tofauti na wale wengine. Na mimi si maskini na sina magonjwa. Pengine sema wale magonjwa waseme wamepona. Wale maskini waseme wamekadirika. Hiyo ni neno la Mungu. Kwa nini tusiongee kulingana na neno la Mungu? Lakini shetani anatufikiria kwa maneno zake. Kwa hivyo vita za kijamii, Mathayo ametuambia ni wale watu wa karibu na mtu ama watu wa nyumbani mwao. Haleluya. Vita hizi area ya tatu lazima uelewe, kama vile nilisema pale kwa kujijua. Utaelewaje hizi vita? Elewa hizi vita ni za kuridhishwa. Kwa maana kama itakuja na jina umeiridhi. Umeiridhi hiyo vita si yako. Na vita kama hiyo ambayo si yako ni ya kuridhishwa. Kitabu cha Mathayo 27. Baadhi naongea juu ya mtu anaitwa Pilato. Wakati Yesu alikuwa anapelekwa msalabani, Pilato alitafuta dhambi ya Yesu akakosa. Kwa hivyo kila alifanya, alielewa hii vita ni kihukumu huyu mtu akufe au awe. Laana ambayo itakuja kwa sababu ya sisi kumwaga damu isiyo na hatia. Ikiwa sio mimi nimeshika Yesu nimeleta hapa, nimeletewa hapa. Hiyo laana itakuwa juu ya maisha yangu. Na kwa hivyo kile alisema, atawauliza nyinyi mnaona kuna shida? Wakasema ndio. Haya, akauliza na kama hana hatia, mumwage hii damu, kwa maana mimi sinaona, sioni hatia na sioni sababu ya kumhukumu Yesu. Sasa si hii damu itatukura? Wakasema tumekubali. Hata si sisi itukure na ikure watoto wetu. Sasa hawa watoto wameridhishwa vita ambayo hawaelewi. Kwa kuna vita ya kuridhishwa. Na vita ya kuridhishwa ndio nikakatia kwa kusema inaweza pia kujia kwa jina ama mama au baba. Kitabu cha Waboreso ya Yeremia 5:7. Jeremia anasema ni baba zetu walitenda dhambi hawako. Na sisi tumechukua maafia. Kitabu cha Luka Yesu wakati alikuwa anaongea akiwaambia mtahubiri wa wale wa Mafarisayo. Akawaambia damu hii ambayo mmeimwaga hii italipishwa kuanzia damu ya Zekaria aliyemuua. Italipishwa mpaka kizazi cha nne. Cha watoto wenu. Kwa maana wanaovu maovu ambayo mliwapandia nao walipandiwa na baba zenu waliokuwa manabii. Sasa Yesu akambia na nyinyi sasa mnataka kuniua. Si nini? Nimesikia kweli. Joshua chapter 24. Ukisoma Joshua 24 kuanzia verse 2 na kuendelea mpaka verse 8. Utaona Joshua akiwaita wana wa Israeli wakati wameabudu miungu. Kwa hivyo kwenda kuona watu wanaenda kwa wachawi, hii roho inaweza kuwa sio hapa. Watu wameichukulia, walidhani hii maroho. Kuna watu walikuwa wanaamini kuganga kweli sana, waliamini uchawi sana. Na Joshua akawaambia, misingi ambayo leo inafanya kuabudu sanamu, mnatengeneza ng'ombe, mkiona mawe unataka kuomba, hamutaki kuona nguvu za Mungu aliyowatoa Misri. Akaondoa bahari ya Shamu, amewapa maana, amewapea maji jangwani. Akawaambia hii roho ni roho ambayo ilikuwa kabla ya Ibrahimu. Mnasema nyinyi ni uzao wa Ibrahimu, lakini akawaambia kabla ya Ibrahimu, Ibrahimu alikuwa na baba yake aliitwa Tera. Tera alikuwa mwabudu miungu. Kwa hivyo hii roho, kwa sababu mmesema nyinyi wa baba Ibrahimu, hii roho ya Tera inaweza kuwa inawasumbua leo. Na akamwambia chagueni leo, kwa maana mmekosa kufuata na kutii na kusikiza, chagueni ni nani mtakayemtumikia. Kama ni hii miungu iko hapa, ama ni miungu ambayo iko ngapo ile ingine, ama mtamtumikia Mungu aliyewatoa Misri. Lakini akamwambia sasa hapo, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Kwa hivyo sasa hapo ukombozi wako wewe mwenyewe. Haleluya. Wewe mwenyewe unaweza kutafuta na upate bila hata kujumulisha hawa watu wengi wote. Kwa maana huyu atapinga, huyu atasema siamini wahubiri, huyu atasema siamini makanisa, huyu atasema siamini Mungu, siamini maombi. Sasa hizi hali wakati zitajaganyika, unaweza kujipata katika njia panda. Huelewi kama mko kwa shida ama ni wewe unaonaga hivyo. Nimepata jambo nyingi watu wanaongea. Sijui kama ni mimi naona kama hii familia tuko na shida. Kwa maana nikiambia my sister anaongea hivi, nikiambia my brother ananiambia mimi ni maombi. Sasa sijawahi jua kama ni mimi naona shida. Ile basi hakuna shida. Hapana, ndio nikasema vita na baba.
jijue, elewa hapo ni nini mnapiga nani. Ya pili mti ya nini. Ya tatu hiyo hiyo nimekuambia. Na kwa hivyo, wakati utaelewa kama ni vita, ama ni vita unapigana umeridhishwa, itakuwa ni rahisi sana maana unaipigana ukielewa hisi yetu. Mimi hata sina shida, hii ni kitu ya babu yangu, hii ni kitu ya mama yangu, hii ni vita ya baba yetu. Sasa utapigana na hiyo vita na kuiwekea mipaka na kusema hapo upiti. Hii vita haukuji kwenye niko, nimekukatia hapo guka yetu ako kaburini. Hapa ndio tunaweza fika, lakini hauwezi kupita hapo ukuje upande. Utapigana naye na utaweza kuishinda. Hallelujah. Number 4. Tubu dhambi ya jamii. Kwa maana dhambi hizo mambo zote usoma Psalms 106 verse 35 na 36 mpaka 37. Biblia inasema walipotoka kule Misri wakaja nchi ambayo Mungu aliwapea. Huku nako wakaabudu miungu. Sasa hiyo ni dhambi. Miungu iliyoabudiwa kwenu na mtu yeyote katika ukoo wenu ni dhambi. Tabia iliyotendwa, matendo ya kutoa mimba ilifanyika, mtu akamwaga damu kule ama akapigana mtu akaua, hiyo ni dhambi. Hiyo ni dhambi. Na sasa ile dhambi kama hakuna mtu atatubu, bado Mungu anaidai, bado Mungu anaidai. Na ninaona kwa sababu ya wale wazazi wa kale walikuwa wamekufa damu na wakawa na mtoto naye Kaini akauwa Abel. Sasa Abel naye akaaniwa, hana nafasi ya kutubu ile dhambi. Sasa mpaka wale roho yake iliendelea kuteseka. Wewe uko nafsi hai, wewe uko uhai, kuna dhambi ingine isiyodoka iondoka hata kufanya nini, mpaka mtu apige magoti amlilie Mungu amwambie Bwana, kuna dhambi ilitendwa katika hii jamii, si Mungu utusamehe, si nichukue hii dhambi Mungu unisamehe, kwa sababu labda wale walitenda walikufa. Dhambi kama hiyo, wakati kutapatikana mtu akapiga magoti na atubu, basi sasa hivi itaondoka, itaacha familia mzima. Utakuta hamsungushi tena, hamkimbizi, hamhangaishi, kwa maana umejitoa kutubu. Na sio ile ati unakuja hapa ukisugua ndani ya mwaka nimetubu unafika kwa ndani ile hapa. Unachukua wakati na unatafuta unasema kuanzia Monday Tuesday nitakuwa mbele za Mungu nikiwa nimefunga kutubu dhambi ya kizazi zetu. Sasa wakati umetoa dhambi ile ikamfikia Mungu, basi mtakuwa na rahisi wa kuondoka katika ile hali ya misingi na kupigwa vita katika jamii. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo vita ya pili ni vita yako wewe mwenyewe. Tumeongea juu ya familia. Sasa vita ya pili ni vita yako wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe unaweza kuwa adui wa maisha yako. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza, 1 Corinthians 9 verse number 27. Wakorintho wa kwanza 9 inasema hivi, 27 inasema rabali na utesa mwili wangu na kutumikisha hili, nikiisha kuhubiria wengine mimi nisiwe mtu wa kukataliwa. Nirudie tena, bali na utesa mwili wangu na kutumikisha ili nikikwisha kuhubiria wengine mimi nisiwe mtu wa kukataliwa. Unaweza kujipata katika matendo ya aina fulani. Hiyo sasa sio vita ya kijamii. Wewe mwenyewe unashindwa kucontrol nafsi yako, mawazo yako. Nimesema Wakorintho, Wakorintho wa kwanza 9, 1 Corinthians 9:27. Sasa pale Paulo anasema huu mwili sitaupatia raha yote unataka. Na leo ndio adhibu ni leo. Watu wengi mmemalizwa hapo. Pakutaka kutimiza tamaa ya mwili wako. Mwili wako Mungu anakuita kwa madhabahu uoga. Mwili unakuita ukarani. Wengi wa kama ukaka ni dakora haro kihoya kana ya mwili wewe. Watu wengi hawajaweza mwili. Na siku utashinda vita za mwili, kuna maono Mungu atakuletea.
uanze kuunganika na mbingu. Mbingu inakuambia hapa unapotea. Mungu anakuambia niko upande wako. Niko pamoja na wewe. Yaani utaanza kusikia Mungu kabisa akiongea. Siku utashinda vita ya mwili. Baka utakuwa unaamshwa. Maana umetosha kuaminiwa uwepo wa Mungu na vita za kiroho, aina za nchi, aina za kijamii, aina za jamii yenu, aina za biashara yako. Umetosha kuaminiwa sasa Mungu anasema. Unaweza kuta Mungu ananifunulia kitu kwako. Ni mambo mengi Mungu ananifunulia sitini nikwambia. Kwa maana hata nikikwambia Mungu hajakuaminia unaweza kupigana hiyo vita. Inabidi nichukue mzigo nikupe. Ninaomba, ninakesha, ninaambia Mungu, hiyo milango imefunguka kwa hiyo dada, nimeifunga katika jina la Yesu. Kwa nini Mungu hakuamini? Kwa sababu hata akikuaminia akuonyeshe ulikuwa unapitishwa unakibishwa na Mungu. Wewe uliokuwa roho ya wapi kai? Hapo makukato. Baadaye unasema hizi ndoto si ngoma leo. Sijui zinanitoka wapi. Unarudi tena unadhaa. Katika ulimwengu wa roho kile adui alikuwa anataka kuchukua ameshachukua. Kile roho alikuwa anataka kukutumia ikufunge. Utafungwa. Watu wengi wanateswa na ndoto. Lakini kwaoni no. Asubuhi wakiamka wako kwa kazi zao. Na waliona watu wameshinda mahali ya kiusa kitu. Hakuna haki haikuwa. Na baadaye anaanguka. Unaelekea kazini. Una shida umekaukiwa. Kile uko ya nini mahali? Na watu wengi hata nimetoka na kuafisa ndani ya bibi. Sijaelewa maana siku hizi kila ndoto nikiota inatimia. Kila ndoto nikiota inatimia. Na ile dai kwa kila mtu kiaje hadi mmoja rao tete akikura gari ya agora. Sijaisikia. Lakini ni ndoto nikaotesha fulani akikuva. Nimetoka mimi kile. Ni jina tu hilo. Nikaona hicho sijui nani akiwa mgonjwa. Niko kwenye vitari akiongezwa maji. Mapepo wametosha kukuaminiwa uwepo, lakini Mungu hajakujatosha kuaminiwa uwepo na Mungu. Mungu akutembelee kwa sababu hujashinda vita ya mwili. Ninamkono sana Bwana Yesu. Nisaidie kushinda vita ya mwili katika jina la Yesu. Yakobo, ili jina lake libadilishwe, anaambiwa umeshindana na Mungu na watu. Na ili hali nawe umeshinda. Mwadani ya rogosu. Vita kubwa katika ulimwengu wa kiroho ya pili ni wewe mwenyewe. Ni wewe mwenyewe. Na mudi si yaku. Leo sina mudi. Dalili ya kuoga. Leo sina mudi ya kwenda kwa morning road. Ili kisikie nikiwa na mudi. Wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe. Vita zako wewe. Wewe mwenyewe. Vita za mwili. Utazishinda saa ngapi? Tarubeta itakosa kulia kwa sababu hujashinda mwili. Ati Mungu akugojea mpaka siku ile roho atakutawala sasa. Ukubali Mungu sasa amenitawala. Leo akisema nishinde nikiwa nime fast nitashinda. Leo roho mtakatifu akisema nimeshinda bilada nimekesha nitakesha. Roho akiniamsha 30 minutes niombe nitaomba hata sasa hiyo tarubeta hii. Hakuna. Hakuna. Watu wetu wataenda jehanamu kwa sababu ya feelings zao. Vita za mwili. Vita zako wewe mwenyewe. Umeshinda mpaka ile ya kwanza. Bwana asifiwe. Leo vita za mwili ni udhaifu mpaka kwa watoto. Mtoto anaambiwa fanya bidii. Leo ni form 3. Leo ni form 4. Si ujaribu kusoma. Leo ni standard essay. Hapa ni usiutoe kiguku wa kunia sura. Vita za mwili. Zinamwambia sikia kwenye macho. Enda ukalale. Mtoto analala. Unajaribu kupigana na mwili yako. Haiwezi sikia kitu. Fanya hivi. Wewe mwenyewe. Roho anakuambia wacha hivi. Wacha hivi. Lakini mwili unakishinda. Vita zako wewe mwenyewe. Kama hutazishinda, zitakuzuia hata saidia kumwona Mungu ama kuona mafanikio. Unaweza kosa mafanikio katika hii dunia kwa sababu ya vita zako mwenyewe. Tukasikia Biblia ikisema kwamba katika hiyo Wakorintho ikasema bali ninautesa mwili. Mtu aliyeshinda vita za mwili huwa anautesa mwili. Mwadhani ya rogosho. Lazima utese mwili. Na kutesa mwili ni chochote mwili unataka. Wewe uko na uamuzi ya huo mwili kuambia hapana. Hauwezi ingia hiyo. Hauwezi kuwa hivyo. Uwezi vitawala
uwezi niongoza, nimekataa unitawale. Sasa mtu huyo ameshinda vita za mwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini vita za mwili, wakati unaona kila jambo mwili unataka unalitimiza, basi wewe mwenyewe utakuwa umeshindwa katika hiyo vita. Katika hizo vita zetu ama vita zako wewe mwenyewe, ni lazima uweke mwili wako mipaka. Na make sure kwamba nimeweka mipaka ili nimdumishe Kristo ndani yangu. Namba 2, make sure kwamba hauongozwi na tamaa. Hauongozwi na tamaa. Sasa siku nakaa nje nikiangalia wakusi ya sasa wote ndani. Hizo geti zikaribia zisimoke na upepo. Kwa hivyo tamaa mbaya inaweza kuwa ni moja itakusumbua. Itakusumbua. Kama kila tamaa utatimizia mwili, mwili kikwambia kunywa pombe unakunywa. Futa bangi unafuta. Kunywa sigara unakunywa. Enda kwa sherehe ambazo hazina Mungu unaenda. Hiyo tamaa mbaya inaweza kukumaliza. Kwa hivyo make sure kwamba umewekea mwili wako mipaka, uepushe na tamaa mbaya. Number 3, make sure unaweza kushinda mawazo ya tamaa mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana nimesema vita number 1, nimesema kwamba kuna sign ama hali zitakuja kukuonyesha vile kushindwa kwako kulivyo, vile hamwezi kufaulu kwa jamii yenu. Sasa hapa utaweza kuicontrol kupitia mawazo. Badala ya uwaze vibaya, siwaze vizuri. Bwana asifiwe. Siwaze tu mawazo mazuri. Mimi nasema katika Mathayo chapter 5 verse 8, heri wenye moyo safi, kwa maana mawazo yatatoka katika moyo. Heri wenye moyo safi, maana hawa watu katika njia zao watakuwa wanamuona Mungu. Na kwa hivyo wakati utashinda mawazo mabaya, na mawazo mabaya yametuletea mpaka kufika katika kushindwa. Shetani anakuonyesha hapa uwezi kupita, na wewe unaanza kufungua milango. Ni kweli, ni kweli, ni kweli, hata fulani alijaribu hapa akakataa, akashindwa, fulani alichotwa, fulani alipigwa na makora, fulani alipigiwa hapa akauawa, fulani alipofika miaka kama hii yangu akakufa. Hiyo mawazo yote unakuta tu Mkristo ako nayo, na anafikiria vile atakufa, akikufa venye watu watalia, akikufa bila nani atasoma hilo je yake. Mawazo mabaya ina shida ikiwa inakutesa. Unaona mpaka picha ya bila yako itakerwa kwa jeneza, nani atakikiamka, nani ataenda kuitirana kamuti kama kukivaka unajua kama tagi ile na hivi. Wae kile mali kuliko tia shida ikiwa tesa. Mawazo mabaya unakuta mtu ako connected na mawazo mabaya, amefikiria mpaka mwenyewe unaona amemwaga machozi. Ndio nitaka waone ule alilinde. Unaona vile anti yake amelia juu yake. Na akia haya kwa karibu yale na mapi. Hata yeye anajia sasa ya kweli. Mawazo mabaya yanaweza kufungua milango katika vita za hii hali. Kwa hivyo number 4 ni tabia mbaya. Ni sababu unaweza kuzaliwa na mama ambaye ni arrogant, tokea mambo mabaya yote yale tu kwake. Mama wa vita, baba wa vita, na mambo mengi. Lakini haimaanishi na wewe mfuate hivyo. Vile hawa wanatukanana na wewe, unakuwa kama yule mtoto wa Sulaiman alipotawala. Alisema baba yake alikuwa anawapiga kwa viboko, mimi nitawadili na nyinyi na mwana. Waumisha tu kutu wanapeni, kuna wawa tu. Kuna aja kushige ukipiga watu na viboko. Tunawapatia mamba, mamba wanadina nini. Sasa kama mimi mbaya, sasa kuna watu labda mezaliwa kwa jamii ambayo inaweza tukanana neno lolote. Na wewe unasema mimi ndio mwalimu wa chana na mama yangu. Chana na mama yangu. Yeni ni mwalimu, kwa kuru mwawa kwa kule mwini. Nisi nisuungue. Hapana. Ondoa hiyo hali, tabia hizo zote ambazo umekuta kwenu, make sure hautafuata hizo tabia. Kuna watu wameona
katika familia kuna mahali jana tulikuwa na tukaambiwa hapa ni sasa watoto wetu kuoana hapa. Tukaambia kwa sababu ile wale walikuwa sasa na ile ibada, akasema kwa sababu watu wote tuko hapa kwa hizi ile leo wote kaeni kaka wote hebu simameni, wanasema akasema wakaambiwa wewe ulisomea wapi ile shule, ukaolewa wapi hii boma, wewe ulikuwa wapi hii shule bado hiyo, ukasomea wapi sekondari ile mambo hiyo hiyo barabara, ukaolewa wapi hapa. Sasa akasema hapa watu wote sisi hatuwezi watoto wetu waweze kuona, sisi wote ni familia tukaikalia tuke tukafahamu na kuna mtu hata akijua ni wa hiyo familia atajaribu kuoa hapa, hata akijua kuna mahali wamegusana kidamu bado hiyo ni tabia mbaya, na tabia hiyo itazuia Mungu kuwapigania. Kwa hivyo utakuta mapepo inakuja inadili na wewe, hata moto ukijaribu kuitisha ukusaidie haiwezi, kwa sababu damu hizi zote zimeingiana, na wakati hizi damu zote zimekuwa katika hali ya kuoana katika vita za aina fulani, basi Mungu hawezi kushuka pale. Lazima tulinde utakatifu na tulinde mambo ambayo Mungu haitaki, na hiyo sasa ni tabia mbaya. Hiyo ingine nisema ya kwamba katika tu hiyo hili ya vita zako ama vita zetu sisi wenyewe, wakati tunataka kushinda hizi vita kama hiyo nimesema number 4, wewe na mimi, si kwa sababu watu wamekuwa na tabia mbaya kwa familia yenu, wamekuwa walevi na wewe unajikuta katika hiyo hali, jikomboe. Unaweza badilisha tabia zako wewe mwenyewe na uombe Mungu akusaidie. Sema hivi, mwambie Bwana, ninajua na unaelewa misingi ya hii familia. Hawa watu ni wa matusi, ni wanyang'anyi. Mali yao wanapata kwa unyang'anyi. Na sasa mimi sitaweza kujipata katika hizi hali. Nimekataa kesi ilianzishwa na baba yangu na babu yangu. Yaani nakuta zile vita nisema za kurudishwa. Unakuta kulikuwa na makesi ya shamba. Wengi walikesi walikufa. Mnalidishwa hiyo vita. Watoto wanakuja wanakuwa watari, wanakufa. Wanaacha watoto wao wanakuwa watari. Wana kesi juu ya mpaka ya futi moja. Ati kuna biko iliyoko hapa na imekuwa kimakosa. Vita inakuwa inasonga kila jambo. Na kwa hivyo jambo la tano bado tunaweza ku make sure tutashinda ni sisi wenyewe kuwa na moyo mkuu. Kwa hivyo jitie moyo katika Mungu. Yule mnayemwamini. Sema amen. Haleluya. Wewe unamjua Mungu, unaweza kutana na mtu wa kukuvuja moyo kukuambia, waje kushinda ukituambia umeokoka, hata sisi tuliokoka zamani. Mimi mpaka unaambia ile mwaka huyo mama yako aliokoka, akitaka tu kukuonyesha hivi itaweze. Toto ile hiyo kiona kwa ile. Na hiyo maneno unashinda ukiongea hapa, tuliongea na hiyo tusaidia. Kwa nini hivi tungeuzia maisha? Wewe jua unamjua Mungu kivyako, na vile unavyomjua Mungu ukimwamini atakutendea. Sema hivi, hapo sasa utaishi maisha yako, na maisha yako itageuza watu wengi waweze kumuogopa Mungu na kumjua. Na kwa hivyo usikubali kuvunjwa moyo kwa sababu ya mambo unayoona. Kwa sababu vita nyingi nazo, vita hizi tunasema vita yako. Bwana sifiwe. Vita yako, watu wengi wameshindwa kumaliza na kufanya vema na ushindi katika maisha yao kwa sababu wametupanisha. Mtu anatupigia pale tu. Mimi wa kama walishindwa wengi, mimi ndio nitaweza. Acha ikae. Sasa hata kile ulikuwa nacho lazima upoteze. Kwa nini leo kuna watu leo wameinuka, kesho wako chini? Kesho wengine walikuwa juu, sasa wanahangaika. Walikuwa wanaandika watu kazi, leo wanaachiliwa. Kwa sababu kuna mahali ulifika ukapoteza momentum. Kwa pasa umeiachilia. Hauna ile moyo, hauna ile moto ya kufuatilia, uliachilia. Lazima utajaribu mpaka kile ulikuwa. Sema nimekataa. Sema kila mlango nimefungua. Kuanzia dakika hii ninaifunga katika jina la Yesu Kristo. Mountain of Glory Redeemed TV. The God of this altar answers prayers.